بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu watazamaji wa Al-Amin TV popote mlipo duniani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndani ya studio yetu leo tunaye mgeni ambaye ametutembelea, na mgeni wetu huyu ametujilia kwa jambo maalumu, jambo ambalo insha Allah mtalisikia kutoka katika kinywa chake. Lakini kwa utangulizi tu, jambo hili ameweza kunieleza na mimi nikaona kwamba niwafikishie nyinyi nanyi mpate kulisikia, ili tuone ni jinsi gani tunaweza kumsaidia. Hii inathibitisha maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, fima maanahu ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi as-sihhatu wal faragh, kwamba neema mbili zimekuwa ni zenye kutoweka, yani wanadamu tu, neema hizi mbili kwetu yani ni nadra mtu kukusanyika kwake. Neema ya kwanza ni neema ya afya, na neema ya pili ni neema ya kupata nafasi ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwenye afya njema, wewe mwenye siha njema, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hiyo afya njema aliyokupa, kwa hiyo siha njema aliyokupa. Hiyo ni neema kubwa sana. Ndugu yetu huyu atajitambulisha jina lake, kisha atatueleza shida yake kupitia kituo chetu hiki cha Al-Amin TV. Karibu ndugu yangu katika kituo chetu cha Al-Amin TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Said Bernard Mchopa, ni mkazi wa Kijitonyama kwa Alimaua, na umri wangu, miaka yangu ni 45. Ndugu watazamaji, kama mlivyomsikia jina lake, anaitwa Bwana Saidi, na yeye ni mkazi wa Kijitonyama kwa Alimaua. Bwana huyu ametufika na ametueleza kisa chake, na tumeona kwamba tukilete kwenu ili mpate kukisikia na tuone ni jinsi gani tunaweza tukamsaidia. Na ndugu yangu, nini kikubwa ambacho kinachokusumbua? Ustadhi, kinachonisumbua ni tumbo. Nishaenda Muhimbili, nimeenda kupima, imeonekana kuna uvimbe tumboni. Madaktari wakanishauri nirudi nyumbani nikatafute hela milioni moja, na kutokana mimi sina hela, ikabidi nirudi nyumbani nitulie, nikae niwangoje majirani na ndugu watanisaidiaje. Na Muhimbili ulikwenda kipindi gani? Muhimbili nilienda tangu mwezi wa sita. Nilienda mwezi wa sita, nikafanyiwa checking, ndio akanipa hayo majibu. Kwa hiyo toka ambapo ulipopatakiwa hizo pesa mpaka leo ni muda gani umepita? Sasa hivi imeshafika muda wa miezi mitatu. Muda wa miezi mitatu. Je, ushakuwa na matarajio ya kupata kiasi? Da, matarajio mpaka sasa hivi bado kabisa. Sasa unaeleza nini watazamaji? Mimi nachoeleza watazamaji, wani moyo wa kunisaidia, basi naomba wanisaidie kama hivyo wanavyoniona. Nimeona Mungu mwenyewe atawalipa. Mimi sina cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu ndiye atawalipa. Na wakitaka kukusaidia, wakusaidie kwa njia gani? Mimi wakitaka kunisaidia na namba ya simu Tigo ya 13 92 30 35, hiyo ndio namba yangu. Unaweza ukahitaja tena 07 07 13 92 30 35. Ndugu watazamaji, kama mlivyomsikia ndugu yetu huyu Bwana Saidi, yeye ameshikwa kwa maana kwamba maradhi
yamemfanya kwamba asiweze kunyanyuka na kuendelea na zile shughuli zake za kila siku. Lakini katika maelezo kama alivyosema kwamba amefika hospitali tayari, katika hospitali alianzia hospitali ya Mwananyamara, kisha akaenda hospitali ya Muhimbili, na kule hospitali ya Muhimbili wamemfanyia vipimo na kugundua maradhi yake. Sasa anatakiwa afanyiwe operation. Operation hii inahitaji pesa, na pesa hiyo kiwango chake ni shilingi milioni moja. Sasa ndugu yetu huyu uwezo wa pesa hiyo hana. Nimeamua nilibebe hili nililete kwenu watu wa kheri. Muikimbilie kheri hii, muifanye kheri hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa malipo yaliyokuwa makubwa zaidi. Unaweza ukamchangia kidogo, na mwingine akamchangia kidogo, na mwingine akamchangia kidogo. Kidogo kwa kidogo kikikusanyika kinakuwa kingi, na huenda ile ndoto yake ya kutoka katika maradhi haya aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu akamuafikisha. Niwaombe kwa niaba ya timu nzima ya Al Amin TV, ndugu zetu mnaotuangalia popote, basi yule ambaye atakayekuwa tayari amsaidie kupitia namba za simu ambazo amezitaja 0713 92 30 35. Ikiwa unahitaji pengine kuonana naye, unaweza ukawasiliana nami kupitia namba 0715 800 772, 0715 800 772, tukaweza kukufikisha sehemu ambayo huyu bwana yupo. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki nyinyi ambao mtakaolifanikisha jambo hili. Mwenyezi Mungu pia tunamuomba amuondoshee maradhi huyu ndugu yetu na ndugu zetu wote ambao wako nyumbani na mahospitalini. Basi Mungu atulinde na maradhi, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.